Bismillahir Rahmanir Rahim. Huu ni utenzi mfupi ambao ulikuwa ukisomwa zama za zamani na Maalim Said bin Ahmad Al-Qumri wakati akitoa darsa, akimaliza basi alikuwa akitoa huu utenzi. Naomba tustafidi na tupate faida kwa dua kama hii. Bismillah. Twakuomba mtukufu uso kijana na kufu, Mola wetu marufu, Allahu ulo karima. Mikono tumeinua, hali zetu wazijua, takabali yetu dua, utupe lilo na wema. Mola machozi yatoka, hakika ya bubujika, tumetubu kwa hakika, waja wako tumekoma. Rabbi sisi waja wako, twatubu twarudi kwako, tutinia twaa yako, tukubalie karima. Ya Rabbi tupe ilimu, tupe na njema fahamu, ya kutambua vigumu vya dini yako karima. Utupe matunda yake, tuisome tusichoke, Mola elimu iweke moyoni mahala pema. Rabbi ijapo hukumu isiwe kwetu ni ngumu, tusiweze kudhulumu, tukuche wewe karima. Turuzuku hima hima isokuwa na kukoma, utupe na kula jema duniani na kiyama. Tupe riziki halali isiyo na uthakili, utupe na njema hali duniani na kiyama. Tuondoshe la udhia lilo na kula balia, utupe lilo na ndia la dini yako karima. Utupe na kupendana sisi na wetu vijana, mapenzi ya sohiana ya dini yako karima. Utupe njema fasaha isokuwa na joraha, utupe nyingi furaha duniani na kiyama. Tutunze mijini mwetu, tukidhie deni zetu, kabla ya kuja kwetu jumbe wa mauti mwema. Sizivunde zetu hima, tuwawini wima wima, utujaze yako mema duniani na kiyama. Tubarikie jalali umri wetu twawili, sote na kula adili, afunzae watu jema. Kula ajae na shari, waijua ya kesiri, ivunde ya kithamiri, asiweze kusimama.
biswalana salamu zisikizie hashimu na swahaba zekiramu na alina kula mwema. Amina Rabbi amina, amina Rabbi amina, amina Rabbi amina, tukubalie karima. Huu ni utenzi wa almarhum Maalim Said bin Ahmad al-Qumri, ambaye alikuwa akitoa sana darsa za mazili za miaka 70 na 80 na nafikiri mwanzo kabisa wa 90. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannati firdausil a'la. Amin.